Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, hapa tuko maeneo ya Msasani Beach Club ambako tunashuhudia tukio kubwa sana la usisha waandishi wa habari za kimichezo Tanzania nzima, tamasha ama bonanza kubwa ambalo limeandaliwa na Taswa Bonanza 2024, na aliye mbele yetu ni miongoni mwa magwiji kabisa kwenye eneo la uchambuzi wa michezo Tanzania, si mwingine ni Musa Mwakisu ambaye unamsikia pale wa Safi Media kwenye upande wa radio mara kadha wa kadha, mara kedi wa kedi, lakini pia unamtazama pale TBC Taifa sasa kipindi cha AFCON akitoa uchambuzi wake jadidi, na sisi tunalolitaka kutoka kwake ni moja tu. Ameutazama mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC uliopigwa jijini Mwanza, Mzizima Dabi kipigwa kwenye jiji la Samaki, na nini ambacho melikiona. Musa Mwakisu, awali ya yote kabisa, mchezo wa jana ukiacha matokeo moja kwa moja, anazungumzwa refari wa mchezo Ramadhani Kayoko mwenye beji ya FIFA kama kuna namna ambavyo mchezo wa kuufanya sawa, kuna namna alizidiwa na mchezo, kuna namna wasaidizi wake kumsaidia yeye, na mitandaoni ya kuzungumzi tena ule mchezo au kuzungumzi tena ufundi, watu wanadili na mtu. Nataka uniambie mtazamo wako, refari Kayoko anastahili, Ramadhani anastahili maneno yote yale, au nini ambacho umekiona kwako jana? Karibu sana. Nafikiri Ramadhani alikuwa na mchezo mzuri, ukiacha kosa lake la kushindwa kutafsiri mkwaju wa penalty ambao labda Simba wangeweza kustahili kuupata kama kungekuepo na VAR, na ile VAR kwa maana waamuzi wasaidizi ambao wapo kwenye VAR wakamueleza Ramadhani Kayoko kwamba hebu nenda karejee hili tukio, hapa kama Simba wanastahili penalty, lakini tunakupa nafasi na wewe ya kwenda kutazama kwenye TV kidogo ambacho kingeweza kuwepo pale uwanja wa CCM Kirumba. Lakini kwa ujumla Ramadhani Kayoko alikuwa na mechi nzuri, ukiacha dosari hiyo ya kibinadamu ya kushindwa kuona hilo tukio ambalo sisi tuliokuwa tunatazama kwenye TV tuliweza kufaidika. Sawa, contact haikuwa kubwa sana, lakini contact ile kama Ramadhani Kayoko angepewa usaidizi wa VAR moja kwa moja angeamuru kuwa ni mkwaju wa penalty. Sawa, mitandaoni watu wanamsema Ramadhani Kayoko, lakini hawa wanaomsema Ramadhani Kayoko akichezesha michezo ya Azam dhidi ya Simba aliwanyima Azam baadhi ya nafasi za mikwaju ya penalty, lakini hakuna ambaye alitoka nje na kulalamika. Mtu pekee ambaye aliyekuwa akilalamika ni msemaji wa Azam FC Zaka Zakazi, ambaye yeye aliyekuwa akiandika kwenye mitandao yake ya kijamii na kutumia video zile za matukio, lakini watu hao wakawa wanamsema kwamba Zaka Zakazi kwamba ni mlalamishi kwa kulalamikia yale matukio. Lakini hayo matukio yamekuja kugeuka, yamekuja kwenye upande wao ambao ni wengi zaidi kuliko Azam, kwa hiyo sauti zao zinasikika sehemu kubwa kuliko Azam, na ndio maana unaona songo mbingo hili kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye mioyo ya mashabiki wengi wa Tanzania. Badala ya kuzungumzia ile sare ya moja kwa moja, leo hii tunamzungumzia Ramadhani Kayoko ambaye kwangu mimi alikuwa na mchezo mzuri, ukiacha hiyo dosari ya mkwaju wa penalty ambayo ilikuwa kitu pekee cha kumsaidia Ramadhani Kayoko ni uwepo wa VAR. Watu wanauliza mwamuzi wa msaidizi hamsaidii refari kwenye matukio kama yale. Wao wote wawili, msaidizi nikiwa nazungumza linesman wa kwanza na refari, wote walikuwa mbali na ile tukio kwa kiongo kile. Yeah, of course inaonekana kwamba Ramadhani alikuwa analiona zaidi yeye kwa usahihi kuliko mwamuzi msaidizi ambaye naye alishindwa kuona. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa ujumla wenyewe wote walishindwa kuona ile tukio. Sisi ambao tumetazama kwenye TV ndio tuliobahatika kuona. Kwa hiyo ule msaada wa VAR ambao Rais Karia alimesema kwamba utakuja kuletwa, nafikiri ndio unaweza kaja kutibu ile tatizo. Sasa pale ndipo tutakuja kuwasema zaidi waamuzi juu ya tafsiri zao. Tumeona michuano ya AFCON, matumizi ya VAR ni matumizi bora tokea imeletwa VAR duniani. Yanakuja kupatikana AFCON, waamuzi wakienda kutizama kwenye VAR wanakuja na majibu sahihi. Kwa hiyo tunaona ligi kuu ya England licha uwepo wa VAR bado waamuzi wanaleta maamuzi ya hovyo, lakini kwenye AFCON tumeona maamuzi ni sahihi. Je, hata sisi ikiletwa VAR waamuzi wetu watakuja kutafsiri kwa usahihi? Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tusubiri kuona, lakini kwangu mimi Ramadhani Kayoko alikuwa anahitaji usaidizi wa VAR. Bwana, kuna wakati Mwigulu Mchemba aliwe kugusia bwana tunahitaji sana kupata VAR, watu wakasema kwa nini kasema sasa kama labda timu yake iliumia na vitu kama vile pale, lakini nao umenigusia bado tunahitaji VAR. Umemgusia Wallace Karia na yeye pia akiwa ametia tija kwamba paka tunakwenda kwenye AFCON 2027 angalau vile viwanja maalum ama hata ligi yetu tutapata VAR. Ukitizama kwenye mazingira ya miundombinu yetu, VAR inaweza ikawa kitu kinachowezekana kirahisi hivi? Of course kinawezekana kwa sababu mchezo unaonekana kwenye TV. VAR ni video assistant referee. Kwa hiyo yale matukio ambayo Azam TV wanatulisha sisi kutazama ndio matukio ambayo yanawalisha waamuzi. Cha muhimu ni kuongezeka kwa kamera kwenye engo zote muhimu. Umemzungumzia Mwigulu Mchemba, waziri wa fedha. Alizungumza akaonekana ni kituko, lakini alikuwa anazungumza kitu sahihi na kitu ambacho yeye anakijua kwamba hiki kinawezekana kwa Tanzania. Na hilo jibu tulikuja kulipata kutoka kwa rais wa TFF Wallace Karia kwamba VAR inakuja nchini Tanzania. Kwa hiyo wakati mwingine maoni yanaweza kutolewa na mtu labda wa Yanga, mtu wa Simba ka mzodoa huyu mtu wa Yanga na kumuona hata kama yanatija, kwa sababu watu wengi wanamjua Mwigulu Mchemba ni shabiki kindakindaki wa Yanga na ni mwanachama wa Young Africans. Hata kwenye mabonanza ya Simba na Yanga yeye anavaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo watu hawakutilia maanani kile alichokizungumza, walikwenda kwenye ushabiki ya nasaba ya waziri wa fedha Mwigulu Mchemba. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kusema kwamba VAR inawezekana Tanzania kwa sababu tuna Azam TV. Wana miundombinu mizuri sana. Yeah. Tukio lingine ambalo limeleta maneno kwenye mitandao ya kijamii ni tukio lilohusisha kuonekana kama kuna offside, sio kwa offside, kama Simba wamenyang'anywa haki yao, tonge mdomoni. Safi sana. Wewe ni mzuri kwenye Kiswahili, umeweka neno za sahihi sana. Kwako lile tukio unalizungumzaje? Najua umeliona, umeliangalia, kulikuwa kuna offside, kwa Kibu Denis alikuwa amenufaika. Kwako lile tukio ulivyoliona lina ladha gani? Hata mimi mwanzoni nilikuwa naona kwamba sio offside, lakini baada ya kuitazama ile video vizuri, ile ni offside. Kibu Denis wakati mpira unapigwa alikuwa kwenye offside, yani eneo la offside, lakini akawahi kujipeleka katika eneo ambalo ni onside, yani kujitengenezea kwamba yupo katika eneo ambalo hajaotea, kitu ambacho sio sahihi. Na ndio maana unaweza kuona muamuzi msaidizi pale alifanya majukumu yake vizuri sana. Na mimi binafsi nampongeza kwa maamuzi yake kwa sababu ni maamuzi ambayo yanahitaji jicho huru sana, haswa kwa mchezo kati ya Simba na Azam, lakini pia ukubwa wa Simba. Wakati mwingine pressure inakuwa ni kubwa, mashabiki wengi pale wapo na support Simba, Azam wana mashabiki wachache. Inawezekana muamuzi msaidizi angeweza kupepesa, lakini alifanya kazi yake nzuri, hakujali makelele ya mashabiki. Na bahati nzuri hata picha za marejeo za Azam TV zimemwokoa muamuzi kwa watu baada ya kureview. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba muamuzi msaidizi na muamuzi wa kati Ramadhani Kayoko walifanya kazi yao nzuri kabisa. Ni kweli Nixon hakuwa kwenye eneo la kuotea, lakini mtu aliyepokea ule mpira wa kwanza Kibu Denis alikuwa katika eneo la kuotea. Hivi mimi sio mtaalamu sana wa hizo kanuni. Wanasema kuwa kwenye eneo la kuotea sio dhambi. Sio dhambi. Dhambi ni wewe kunufaika, yes, kwa kuwa kwenye lile eneo. Yes. Ama wewe kupata kitu faida kwa ile eneo. Sasa niambie. Wakati Kibu Denis yupo kabla hakuwa alikuwa ameotea. Yeah. Kibu akapiga hatua ya kwanza ya pili kufuata mchezo ulipo. Ndio. Sasa hile kutoka pale position ya offside kwenda kuwa onside. Yeah. Inakuja na ambao amenufaika tena. Wakati kaondoka eneo la hatari, akaenda kwa eneo salama na akaucheza ule mchezo. Ni kutokana na kasi ya mpira. Kwa sababu kasi ya mpira ilimkuta yuko nje. Umeona kwamba alikuwa katika eneo wakati mpira unapigwa, yeye yupo kwenye eneo la kuotea. Hakuwa kwenye eneo ambalo si la kuotea, na hilo ndio kosa. Kwa hiyo wakati mpira unapigwa yeye yupo katika eneo lile na akawa ametoka kwa haraka. Unaona wakati mpira unatoka yupo kwenye eneo, ushachiwa, yupo kwenye eneo lakini akahama haraka. Ni dhambi. Ni dhambi. Lakini kama mpira unapigwa sawa, wewe upo katika engo sawa na walinzi. Yaani inawezekana labda mpira unapigwa mlinzi labda wa Azam akawa amesogea kwako. Sawa, wewe tayari ile offside ishakufa. Amekufuata kwa sababu ameshaua. Yeye akiondoka haraka, yani akiondoka haraka kati mpira ushapigwa. Hakuna offside. Hiyo ni yani Kibu ile kitendo chake cha kuondoka haraka katika ile eneo wakati mpira ushapigwa ili kwenda kuwahi ni offside. Lakini kama mpira umepigwa na walinzi wa Azam wako engo moja, sawa? Yani moja kwa moja kwamba sio offside. Kwa hiyo hilo ni sheria ngumu kuitafsiri kwa kweli. Ya, lakini mimi na mshukuru mwalimu wangu wa sheria 17 za soka cha Indagala ambaye pia ni moja kati ya watu ambao ni viongozi wa chama hiki cha waamuzi nchini Tanzania. Alitufundisha vizuri. Hicho unachokisema kwamba kuwa katika eneo la kuotea sio dhambi, ndicho ambacho Charles Ndagala alituambia, kwamba kuwa katika eneo la kuotea sio dhambi. Kwa hiyo wewe unaweza ukakaa pale wewe muda wako wote wa mchezo, lakini muhimu tu kuwepo na wahusika, yani wa timu pinzani, mkiwa katika level moja kwa moja wewe unakuwa unafaidika na ile tukio. Tumeona maandamano pale CCM Kirumba. Maandamano wenyewe wanasema maandamano ya amani. Kwamba mashabiki wanachama wa klabu ya Simba wakianikiza kwamba kuna namna Ramadhani Kayoko amewaumiza na hawatamani kumuona akihusika kwenye michezo yake, michezo yao hata kidogo timu yao. Kwa tathmini ya jumla, ile pressure namna ile kwa mwamuzi mdogo ambaye tunamwona kama future ya nchi, ina afya kwa kingine na ina athari kwa kingine kwa muziki. Of course ni pressure inakuwa ni kubwa kwa Ramadhani Kayoko, lakini mimi nataka nimwambie Ramadhani kwamba asisikilize haya maneno. Amekuwa akifanya kazi nzuri kama mwamuzi. Kuna makosa ya kibinadamu amekuwa labda akiyafanya. Cha umuhimu yeye ni kufocus na kile ambacho anachotakiwa kukisimamia, na mwisho wa siku atakwenda. Hawa ni mashabiki ambao wanasimama na hisia zao. Japo matukio ambayo Simba wameweza kufaidika na baadhi ya waamuzi, lakini mashabiki wakaweza kujitokeza na kuandamana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni hisia za mashabiki, na kwa sababu wao wapo wengi na wanasikilizwa, bila shaka kelele zitafika mbali zaidi hadi kwenye mamlaka. Kwa hiyo mimi namwambia Ramadhani anatakiwa tu afocus na kazi yake. Hizi ni challenge za kawaida, azichukue, lakini asimame na kazi yake. Kwangu mimi alichezesha vizuri. Bwana, asante sana Musa Mwakisu, na nikutakie weekend njema. Asante sana. Ukizungumzia sports hapa ndo mara pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au ingia ndani tupa kule. Lokoma TV, hapo na baba.